Mtazamaji wa Kawabe Media, tumekuwa tukikusogezea vitu tofauti tofauti kwenye mitandao yetu ya kijamii, na hapa sasa siku ya leo tunazungumzia kuhusiana na changamoto ambayo imekuta reli yetu hapa Tanzania, na imekwama ama kuleta changamoto wakati wa safari zake. Lakini tukumbuke kwamba siku mbili nyuma TMA ilitoa tahadhari kwamba kutakuwa na mvua kubwa ambazo itaonyesha kwenye mikoa 20 ikiwemo hapa Dar es Salaam na mikoa mingine. Sasa kwa mvua ambazo zimenyesha hizi siku mbili tatu, imeonekana kwamba imeleta changamoto kwenye hizo barabara za reli. Na hapa niko na Salum, tunazungumzia hilo jambo. Habari yako Salum? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kabisa. Sijui wewe, habari ya sikukuu? Salama. Vipi kwenye harakati za ujenzi wa taifa, mambo yanaenda? Mungu anasaidia kwa kweli, mpaka wakati huu tunaendelea vizuri, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, Wizara ya Uchukuzi imetoa tahadhari kwa watumiaji wa reli kwamba wachukue tahadhari, lakini imeonekana kwamba kwenye safari zake kumekuwa na changamoto, imeleta mkwamo na kuleta itilafu kwa watumiaji wa hiyo reli, kukwamisha safari zake. Wewe hili jambo unalizungumzaje, na ukizingatia kwamba tangu kuanzishwa kwa reli hiyo hata miaka 5 haijakamilika, unasemaje kuhusiana na hilo? Sio miaka 5, tuna hata miaka 3 nadhani kama imekamilika au imeisha tangu kuzinduliwa kwa reli hii ya standard gauge ambayo inafahamika hivyo. Sasa SGR kutokea kwa itirafu, nafikiri ilikuwa jana usiku, taarifa zimetoka alfajiri ya leo kwamba abiria walikwama alfajiri, maanisha asubuhi tu na mapema, maeneo ya Ngerengere, hali iliyosababisha baadhi ya video kusambaa mtandaoni zikiwaonyesha abiria wakiwa wanatembea huku na huku katika maeneo hayo. Kutokea kwa hitilafu ni kawaida, tunasema ni kawaida kwa sababu ni mambo ambayo huwa yanajitokeza. Hata wewe binadamu unaweza kuwa unatembea lakini ghafla ukajikwaa. Lakini unachukua tahadhari gani kabla wakati wewe unaanza kufanya mwendo? Ni jambo la kwanza. Hatuwezi kulaumu serikali moja kwa moja wala mamlaka ya reli, TRC, shirika la reli TRC, ambao ndio wenye mamlaka hayo ya kuiongoza na kusimamia uendeshaji wa reli hiyo. Swala moja ambalo najaribu sana kujiuliza kwenye miundombinu yetu wakati sisi ambao huwa tumekuwa tukitengeneza, huwa hatujui kwamba tunapokwenda kuna changamoto 1, 2, 3 itajitokeza. Hiyo ni swala ambalo huwa najiuliza binafsi. Yaani kwa mfano tunajenga leo hii barabara, yule fundi ambaye atajenga barabara anafahamu kabisa tutakuwa na kipindi cha mvua, ili eneo ni eneo la bonde, kwa maana yake barabara inatakiwa iwe juu kiasi gani kuhakikisha kwamba hakupatikani itilafu ambayo inaweza kusababisha pengine kukwamisha mahali ya mawasiliano kwa watu ambao wanatumia barabara ile. Nafikiri hivyo vitu huwa vinafanyika, tathmini ya kina huwa inafanyika. Kutokea kwa athari, sidhani kama ni mvua kubwa kiasi hicho imenyesha mpaka kupelekea kwamba sasa mradi mkubwa kama huu unapata itilafu. Nadhani kuna baadhi ya maeneo sisi bado tuna mapungufu, na ni mapungufu ambayo yanahitaji uharaka sana kwenye kutatua changamoto kama hizi, kwa sababu Epifania leo hii sisi Tanzania tumekuwa ni watu au nasema ni mabingwa sana. Yaani sisi ni mabingwa sana wa kuonyesha mifano mibaya kwenye nchi zilizoendelea. Yaani kwa mfano leo hii ikitokea shida hapa, labda kuna changamoto 1, 2, 3, utasikia sio Tanzania tu peke yake. Hii mpaka Marekani. Tunajaribu kufanya tatizo kuwa kama kitu cha kawaida. Yaani kwamba mbona hata Marekani wana kitu fulani, lakini leo hii Marekani wana maendeleo makubwa. Kwa nini kwenye haya maendeleo ambao wameyafikia hatusemi kwamba mbona Marekani wana barabara nyingi za juu kuliko sisi? Na sisi basi tufanye hivyo, tutengeneze barabara za juu kama ambavyo tunajifananisha kwenye masuala ya matatizo, kwamba leo hii ukianza kuizungumzia Marekani sijui kuna changamoto 1, 2, 3 Tanzania, utasikia hata Marekani hii changamoto ipo. Hata Marekani, hata sehemu fulani hii changamoto ipo. Hata Kenya hii changamoto ipo. Lakini yanapotokea mazuri, kwa nini hatutaki kujinasibisha nao? Yaani kwa nini tusiseme sisi Tanzania tuna barabara nyingi za juu kama ambavyo Marekani wana barabara nyingi za juu? Yaani kwa nini sifikia hatua hii?
Sasa tukirudi kwenye jambo letu hilo la reli na kutokea kwa changamoto hiyo, wewe unavyofikiri Salum, nani wa kulaumiwa? Nimerudi narejea pale pale ambapo nimezungumza mwanzo kwamba wakati ambapo sisi tunajinasibisha kwamba tuna changamoto fulani na taifa fulani, pia tujinasibishe kwa ubora na watu hao. Maanake ni kwamba changamoto iliyotokea ni tunasema ni swala ambalo limesababishwa na majanga ya asili, si ndio? Lakini tukumbuke siku kadhaa zilizopita, miezi kadhaa tu iliyopita, ilitokea itilafu pia SGR, nyani na ngedere pamoja na ndege, nafikiri ni kunguru, sijui ndege gani, bundi, walikuwa wamehusishwa moja kwa moja kwamba walisababisha itilafu hiyo, kwamba ngedere na bundi walisababisha kukwama kwa usafiri wa SGR. Unaona changamoto ile baadaye hatukuisikia tena, lakini baadaye tulisikia SGR imepata ajali. Ajali ni sawa, jambo la kawaida, lakini kwenye itilafu kama hizi ambazo tuna uhakika kwamba kuna namna ambavyo miundombinu yetu inaweza kutengenezwa, hata kwa kuangalia future situations zinakuja kuwa za aina gani, kwa kuangalia hali za hewa hali ya hewa ya baadaye inaweza kuwa ni hali ya hewa ya namna gani, jambo la msingi sana, kwa sababu kama tukisema tuendelee kusema tu tuna changamoto, mfano mzuri tu maji. Changamoto ya maji tunaambiwa sababu ni ukosefu wa mvua, lakini maana kuna nchi ziko Uarabuni zina wanaishi kwenye majangwa, wana maji. Kwa hiyo mvua imenyesha, kwa hiyo imeleta itilafu kwenye reli. Itilafu sasa umeona, mvua imenyesha, ina maana Tanzania tu ndo sisi tuna mvua peke yetu, ama sisi ndo tumejaliwa sana mvua, tuseme kwamba mvua yetu kubwa sana kiasi kwamba inafikia tu kwa kuharibu miundombinu. Hatukatai kwamba ziko mvua ambazo zikinyesha tunasema akitokea madhara tunasema yes, mvua imenyesha kweli, lakini mvua ambayo imenyesha siku za hivi karibuni sio mvua kubwa kiasi hicho, ni mvua ya kawaida ambayo hatujasikia pia maafa mengi, lakini ni mvua ambayo ilikuwa ikinyesha kawaida. Kwa hiyo tulitarajia kwenye mazingira kama haya kuwe na tahadhari mapema wakati ujenzi wa miundombinu ya muda mrefu ya kimkakati. Lazima tuangalie pia huko mbele tunapokwenda kuna athari kiasi gani, ama kitu gani kinaweza kutokea, kinaweza kutusababisha sisi tukashindwa kuendelea. Tulitatue mapema kabla mambo. Kwa hiyo kilichofanyika, na mimi nafikiri ni kwanza ni aibu, yani mimi mwenyewe najisikia aibu. SGR ya kwetu, treni ya kisasa, reli ya kisasa, tunakutana changamoto za ndogo ndogo kama hizo ambazo zitasababisha itilafu. Kwa kweli ni aibu kama taifa, tunaonekana kama vile tumeshindwa kuendesha miradi yetu, lakini mimi nafikiri serikali na mamlaka husika, shirika la reli, angalie namna gani nzuri ambayo linaweza kuendesha hii miradi na kuifanya kwamba hizi changamoto ndogo ndogo zinaepukika. Mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari kama ambavyo nimesema hapo mwanzoni. Huenda pengine jamii inafikiri kwamba tahadhari hizo ni kwa ajili ya wananchi wa kawaida, pengine kuepukana na mafuriko. Sasa ikitoa tahadhari kama hizi, unafikiri ni maeneo gani ambayo yanapaswa kutizamwa zaidi? Nadhani kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji ni eneo muhimu zaidi ambalo pia linatakiwa lichukuliwe umakini. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Marekani wenzetu wana barabara za kisasa sana. Kwa mfano zina barabara ambazo zinaweza tu kama hii barabara ya kutoka sasa hivi nafikiri inajengwa mpaka Ubungo kwenda Mbezi mpaka Kibaha. Njia ngapi zile? Njia 8. Huku 4 na huku 4. Tunaita 4 lanes. Barabara zile Marekani ziko nyingi sana ambazo zinaunganisha majimbo kwa majimbo, mikoa kwa mikoa, mpaka wilaya hadi wilaya. Yaani namtolea mfano, leo hii hapa tungekuwa na barabara ya namna ile ya kutoka Mbezi Kimara, kutoka Kimara mpaka kufika Kibaha, ya namna ile ambayo inaunganisha, labda inatembea kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Mbeya, inatembea kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora, inatokea kutoka Dar es Salaam mpaka labda Kigoma. Sawa? Sisi bado tuna changamoto kwenye kuangalia namna gani ambavyo tunatakiwa tujue tunaepukana na maafa. Yaani mfano mzuri tu, tahadhari imetolewa, si ndio? Lakini kutoka kwa tahadhari kwa TMA haimaanishi kwamba utaratibu wa kuendesha unatakiwa ubadilike sana, hapana. Isipokuwa watu wanatakiwa wachukue uangalifu, sivyo? Kwenye sekta ya usafirishaji wachukue uangalifu, madereva wachukue uangalifu, kila mmoja achukue uangalifu, watu majumbani wachukue uangalifu kutokana na jambo ambalo linakwenda kutokea. Sasa ukiniambia leo hii sisi tuna barabara tu hizo za one way, si ndio? Tunaita one way, barabara hizo highway ambazo zinakuwa
moja huku kwamba wewe ukishaka upande huu ni upande huu. Ukisema overtake unakutana na mtu anatokea upande ule. Kwa staili kama hiyo ni ngumu sana kuepuka ajali za uso kwa uso. Lakini ukiwa na barabara 4, 5 ajali za uso kwa uso, labda tu mtu awe na kilanga chake, aamue kusogea kuingia upande mwingine, amgonge mwenzie kwa nyuma. Umeona? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo sisi pia tunatakiwa tuyaige. Yaani ukiachana masuala kutuambia tuchukue tahadhari, watu wachukue tahadhari, tuangalie pia zile hatua na mikakati ya muda mrefu ya kukomesha madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kutokana na majanga ya asili. Leo hii hapa wewe hapa Epifania, mimi nilikwambia sasa hivi ikitokea tetemeko la ardhi, niambie wewe unajua pa kujificha? Unajua? Sina pa kujificha. Ujui. Lakini je, ikitokea tetemeko la ardhi kuna hizo safety ambazo tunaita safety measures ambazo tunaweza kuzichukua. Watu wanauelewa na hayo mambo? Watu hawafundishwi. Mara ya mwisho tetemeko la ardhi limetokea kubwa Kagera, si ndivyo? Nakumbuka. Mamia ya watu kule walipoteza maisha. Lakini baada ya hapo watu waliitwa kuja kupewa elimu juu ya mambo haya. Watu walipewa elimu kwamba inapotokea mazingira kama haya tunaepuka vipi? Inapotokea janga kama hili tunajisaidia vipi? Hakuna. Tunachobaki sisi kusema tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari. Mpaka lini? Kwa nini nataka kusema ni wimbo ambao umezoeleka? Kuchukua tahadhari inaweza ikawa ni kama tunu ya taifa. Na kila mmoja anafahamu kwamba kunapokuwa na jambo fulani lazima tuchukue tahadhari. Lakini bado tunahitaji elimu na kutosha kwa watu. Watu ndio kupewa elimu kwamba kunapotokea changamoto 1 2 3 wafanye vitu 1 2 3. Kwa sababu utachukua tahadhari ikitokea, unachukua tahadhari ikitokea, bado tunaendelea kuchukua tahadhari. Hapo mna tahadhari, jambo limeshatokea na mimi inabidi utafute namna ya kujiokoa. Unayo hiyo namna ya kujiokoa? Mimi nimekuuliza swali dogo tu, nikwambia ikitokea tetemeko hapa la ardhi, wewe unajua jinsi gani ya kujisaidia na tetemeko? Zaidi utasema ukimbie sehemu ya wazi. Una uhakika uko sehemu ya wazi ndio ina usalama zaidi? Tuendelee kukumbushana kwenye mambo ya muhimu kama nafikiri mamlaka husika bado wana kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha basi jamii inabaki katika hali nzuri na hilo swala la treni bado mimi nasema kwangu ni aibu. Kusema ukweli, yani ni aibu kubwa. Kwa hiyo tujitathmini kwenye hilo, lakini pia nafikiri mamlaka pia zinasikia hili, zifanye taratibu nzuri kwa watu waendelee kusafiri comfortable kwa kutumia treni yao, kwa sababu treni ambayo sasa hivi mtu anasafiri kutoka hapa kwenda Morogoro dakika 90 sio swala la mchezo. Ilikuwa unachukua masaa 4 mpaka 5 unafika Morogoro. Sasa hivi mtu anaenda Dodoma masaa 2 sio masaa 3, jambo ambalo zamani ilikuwa inachukua masaa 6 mpaka masaa 7. Kwa hiyo umeona swala ambalo linatusaidia liwekewe mkazo kuhakikisha kwamba watu hawapati madhara au hawakutani na changamoto za ndani. Yani changamoto ndogo, hii ni changamoto, mimi nasema changamoto ndogo ndogo. Changamoto ndogo ndogo, yani ni sawa swali ambalo la hesabu umepewa darasani, unaweza kumpelekea tu mwanafunzi mwenzio akusaidia, unampelekea mwalimu mkuu. Asante. Asante kwa time yako. Asante.